Leo tunaangazia mapango ya Abindu katika kaunti ya Kisumu ambapo watu huenda huko kusali. Ni mahali penye historia kubwa. Mwanahabari wetu Paul Nabiso ambaye pia ni mkuu wa kitengo anaarifu. Kwa jicho la mbali ya makaribu unaweza kudhania ni vilima vya kawaida, lakini unapopata picha kamili utajua umeingia katika milango takatifu. Panaitwa mapango ya Abindu Adet, kilomita 12 hivi kutoka mjini Kisumu. Hapo ndani watu kutoka sehemu mbalimbali kupata mahitaji yao ya kiroho. I came here because I have a problem of school fees. I want to go for in-service on 10th April. So I came here to ask God for it because I don't know where it is going to come, but I'm sure when I come from here, I'll get that fee and go to learn. I come here to pray for my sister who is going to do class 8. She's going to sit for exam this year. And also on my behalf, I come here because I want the money also. I want to join college. Hapa kuna kitambaa maalum ambacho watu ukisogelea wanaposema yanayowagasi moyoni. Baadhi wakikisha kuwa wamevua viatu na Biblia mkononi, na kisichopingika hapa ni kwamba mtu anatumia namna yoyote kufikisha ujumbe wake kwa Mola. There is also some caves where only maybe those who are saved, something of that kind, can just access, and it is just within the shrine, very deep inside, where not everyone can access. Inaaminika kuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi mwaka 1970 akiwa mwaka wa 3 Aboro Adete alitabiri mambo mengi na alifika hapa na kuandika maandishi yasiyoeleweka na kumtaka aliyekuwa rais wa Kenya wakati huo mzee Jomo Kenyatta aje kufasiri maandishi hayo bila mafanikio. Alifikisha ujumbe huo huo kwa babake kiongozi wa ODM hayati Jaramogi Oginga Odinga, ambaye pia alikataa wito huo, lakini meya wa Kisumu Grace Onyango siku hizo alikubali kufika huko, na inadaiwa radi lilipua sehemu ya mapango hayo na sauti za ajabu zikatokea. Every morning people were just coming at this mountain to see this man because he was behaving like Jesus Christ. Yeah. Are you afraid? No, I've never been here before myself. Wakati mmoja ukiwa hapo utalazimika kutumia njia za chini kwa chini ama za ndani kwa ndani unapoondoka. Pengine watoto kama huyu na wenzake hawana habari kuwa mapango haya yalikuwa makazi ya Kipsigis zaidi ya miaka 500 iliyopita, lakini wakatimuliwa na watu wa maeneo haya. Kwa ufupi ni sehemu yenye historia pevu ambayo imefichika. Paul Nabiso, makala ya Tembea Kenya.